wa madebe. Hali yenyewe inazidi kuwa ngumu. Kama unavyoona. Unadhani kama nikiendelea kukaa hapa mimi sina tatizo tu kama ndugu yangu. Wewe kinachotakiwa nipe mimi hiyo pesa, niende zangu kutajua mambo ya dawa nini nitamnunulia usijali ndugu yangu. Lakini unachotakiwa ndio kanunue dawa. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja safi, wewe lazima ujue kwamba misingi yako wewe ni mama yako. Kwa sababu yule ndiye mzazi pekee ambaye wewe unatakiwa umtegemee, na ili uishi katika haya maisha yanategemea baraka kutoka kwake. Huu ujanja ujanja wako hauna maana yoyote. Mimi nakwambia tu kweli. Haya mambo yako wewe ambayo yanakupeleka peleka kiasi cha kwamba mpaka unajaza feeling, una uwezo hata kufikiria tena unapataje pesa na vitu vingine kwa sababu kufikiria kwenda huko unakokotaka. Haya na maana yoyote tu. Tatizo ndugu yangu, tatizo kubwa ni hilo hapo. Sina kitu kingine cha kuongea zaidi hapo. Wewe kama lakini lazima niende mjini ndugu yangu. Hamna kitu kingine cha kuniokoa mimi. Nikizidi kukaa hapa, mimi mwenyewe nazaona hali inazidi kuwa ngumu. Mimi nakwambia hiyo pesa nipate kuondoka. Chika. Baadaye kama. Safi. Naomba la kula. Naela kula? Mimi si nimekuambia nina pesa ya dawa tu. Sasa wewe mgonjwa atakulaje dawa bila chakula? Inabidi ale, kaambiwa ale, ashibe ndo ameze hizo dawa. Sasa wewe unataka umbe tu dawa bila kula, anakuaje wewe mtu? Ina maana leo hatuna pesa ya kula. Hamna. Mbona asubuhi asubuhi tena? Kulikoni? Nilipita kwa kinasima mara moja kwenda kumsikilizia ule mpango wangu. Alafu safi. Unajua mimi unanishangaza sana hizo kauli zako. Na nini? Ni kweli kabisa watu wanasema kuyaogopa maisha kwa sababu ya maneno ya watu ni sawa sawa na kuogopa kuelewa kwa sababu ya bakola za mwalimu. Lakini bado haitoshi, subira haina hasara. Sijui kwa nini wewe usisubiri ili mama achechemee kidogo, alafu wewe ndio uanze hizo harakati zako za utafutaji. Madebe. Mambo mengine anapanga Mungu. Na kama wewe ugonjwa, yeye ndio aliyeweka, hamna mtu mwingine akuja kuutoa. Sasa wewe unataka uondoke kwa baraka za nani labda? Za Mungu. Unataka uondoke na baraka za nani? Ha? Unajua hizo kauli zako zinanichanganya sana mimi. Kwa nini? Yaani unapenda kutumia kauli tata. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule mama yako wewe ndio mtoto wake wa pekee na hakuna mtu mwingine. Sisi wengine tumebaki kama misaada tu. Sasa kwa nini wewe usisubiri? Yaani kinachokuvunja hiyo subira ni kitu gani labda? Lazima niende mjini. Hiyo ni lazima. Kwa sababu naenda kutafuta. Nije niwasaidie ni nyinyi na mama yangu. Madebe, mimi nakuachia kesi zako zote hizo.
wakati ananipitia mimi kuja kunipa maagizo ngakupatie dawa, aliniambia tena kwa rafiki yake Madebe. Sasa nahisi atakuwa huko. Hiyo mwanangu. Kweli, yale sio ya jana. Lakini naona sasa hivi hata nuru yangu ya macho hii imepoteza uoni. Yaani sioni kabisa. Hivi daktari alisema na matatizo gani jana? Mama, unajua kila kitu Mungu anaweza. Alafu sisi tupo hapa kwa Mungu. Sijali mama. Yuo mwanangu, mimi sasa hivi niko tayari kwa kila kitu. Kwa chochote mwanangu nataka chakuma daktari. Mimi naomba niambiwe, usinifiche lolote. Mimi sasa hivi niko tayari kwa kila kitu. Sawa. Sawa. Usinifiche chochote mama. Sawa. Basi kunywa maji. Ule mkuto ule mama? Nilienda na mama dawa amesha kunywa tayari. Alafu safi. Unajua ile mama leo kidogo ilibadilika, eh? Na vile vile mama amesisitiza kwamba chochote tutakachoambiwa na daktari, na yeye tumwambie. Ila tu mpenzi wangu asema wala usijali. Unajua hiki kipindi ni kigumu sana kwangu. Kwa hiyo maamuzi yako uliyoniambia bado ni mapema sana. Vumilia kwanza. Haya kiisha utafanya nini? Mpenzi wangu Asma. Haya mambo sio kuongea hapa mpenzi wangu. Unafanya mama akisikia nzani itakuwa hivi. Itakuwa matatizo. Haya mambo tunaongea huko mimi na wewe. Unajua sasa kuamini kama bado naye hapo. Unajua kinachonichanganya mimi ni maisha na haya maisha ya kungaunga. Nimechoka na haya maisha. Unadhani kama nikiendelea kukaa hapa sitakuwa tatizo? Mzawa afanikii kwao. Hapo nimesahau. Mama alisema kwamba vidonge vyake vimeisha. Anahitaji vidonge apatiwe vile vile apeleke hospitali. Sawa? Umeona sasa tatizo jingine tayari. Unadhani afu nangania kila siku mimi ningeendelea kukaa hapa? Unadhani pesa nilikopo nayo au ni maisha hapa ninaoenda kuishi hapa? Unadhani ndio itakizi matumizi hapa? Sasa mwachana. Lazima uyafanye kwa sababu ni ya kwako. Nani mwingine atakuja kuyafanya? Hasa unaenda wapi? Nenda nyumbani. Leo nakulala nyumbani. Kesho asubuhi nitakuja. Naona niache mimi peke yangu na mamangu. Mimi ninavyokaa naye. Atakugana mgongoni yule. Kwa hiyo. Haya, sawa. Unajua tunafanya mashambulizi kwanza tukiwa hapa. Alafu tukifika mezani inakuwa hamna mtu mgeni katika swala hili. Kwa hiyo unachoka kukiona mezani kwa. Nimechoka kwanza kuviona mezani. Wewe unasema mahaba ni uwe. Wewe. Mwenye akina nani? Sio ni mapenzi yao shoga yangu. Hebu tuyaache haya. Mgonjwa anaendeleaje?
kunywa tunashukuru Mungu. Sasa hivi naendelea kusuluhisha. Aha. Basi nakuomba kesho ukiwa unaenda nipitie ili na mimi nikamuone. Shao. Sijali shumilia. Ah, ina. Kweli ni? Shamaliza. Kaka, itakiwa ondoke mimi mpaka nifike. Mwenye nyumba hawezi kunielewa mimi kwa picha. Na kuhakikishia siku hizi zimbi mimi nitakuwa nitafika. Sawa? Ulikuwa unaongea na nani? Kwa naongea na rafiki yangu wa mjini Manjala. Na nasemaje? Sikuhusu ile safari yangu. Nimwambia asiondoke mimi mpaka nifike kule mjini. Hivi unajua mimi niko sijakuelewa. Yeye anataka kuondoka kwa chewe chumba anaenda wapi? Yule anataka kuondoka, anataka kuzamia nchi za jirani. Kwa hiyo akiondoka mimi wasiona mimi na yeye anakatika. Sasa na boku fosi yo pesa naipata api alaka ipo. Hebu tuachane nayo. Naumwa. Kwa sababu macho yangu sasa hivi mwanangu hayaoni vizuri. Yaani naona kwa mbali, naona kwa tabu tabu mwanangu. Ile namshukuru Mungu Asma kukuleta. Wewe ndo faraja yangu Asma. Bila wewe mwanangu ningefanya nini mimi? Tahu safi ametoka hapa tangu asubuhi. Kumbe anaelekea wapi? Alikuwa anaomba afanye jitihada apate vidonge vingine kwa sababu vile vimeshakuisha. Sama mimi nimekuelewa. Nitamwambia safi natafanya nini. Ila nakumbuka daktari alitambia kwamba tusikuchukulie vidonge mpaka tukurudishe tena hospitali ili ukachunguzwe kwa mara ya pili. Asma mwanangu, yote heri. Na Mungu Mwenyezi Mungu anisalimu salama. Nachohitaji mwanangu ni kupona. Nachohitaji ni uzima na wala si kitu kingine. Kama daktari amesema hivyo, hakuna tatizo. Tunachohitaji ni tiba, tunachohitaji ni matibabu mwanangu. Tunachohitaji mwanangu ni kupona, tunachohitaji ni uzima. Kwa hiyo kama daktari amesema hivyo, hakuna tatizo. Afu mama, unajua mimi niko hapa kwa ajili yako. Nimetoka kokota nimekuja kwa ajili yako. Kwa unapokuwa unanung'unika sana naumia mama. Mungu yupo atakusaidia utapona. Tuombe kwa sote mwanangu. Niombe dua mwanangu nipone. Najua mimi mpaka sasa najiuliza. Kinachokufanya ung'ang'anie kwenda huko ni nini? Na hali ya mama yako iko kama vile. Unajua kuna kitu kimoja. Hata mimi nikizidi kuwepo hapa. Kama Mungu kapanga kufa kwa mama, atakufa tu. Nibakie hapa, nisibakie, nende mjini. Kama mama atakuwa hai, hata nikienda mjini. Unaona hali hapa jinsi ilivyo. Niache niende mjini. Mimi sijafikiria kwamba wewe ukienda mjini ndio utatatua tatizo la mama yako. Kwani ulielewa wapi? Simelelewa papa na umekuwa papa, eh? Kwa nini hizo nguvu zako ambazo nataka kwenda kuzielekeza huko mjini usizipiganie hapa mama yako akapona? Wewe unafikiri yule mama nani atamsaidia? Kama sio wewe, na ndio mtu wake pekee hapa. Nani anamtegemea mwingine?
kilia wewe, yani mambo mengine unayofanya hebu kaa chini kwanza ufikirie. Kabla ya kuamua hizo vitu ambavyo unataka kuamua, ufikirie mara mbili ili unalotaka kulifanya liko sahihi. Kuzaliwa hapa nimezaliwa sawa. Lakini naenda kutafuta. Nikipata nitakuja kama mangu yu hai. Nikimkuta amekufa, hayo ni matokeo. Sawa. Haya. Wewe ndo mwenye maamuzi ya kila kitu. Ah, vipi shemeji? Safi za huko. Njema, tunashukuru Mungu. Vipi utoka kwa wazima? Ah, Mungu anasaidia. Aha. Mm-hmm. Safi milala kwako? Hapana, mimi ndo nimelala kwao. Na hivi naongea. Mimi nimemwacha hapo amelala na dai tu amechoka. Ah, sasa unafikiri kwa hali mtu atakosa kuchoka? Mtu kichwa kila siku kinasumbuliwa na mawazo ya kijinga. Ubongo unashambuliwa na virus ya kipumbavu. Wewe unafikiri mtu atakosa kuchoka kwa hali? Lazima achoke. Shemeji, kwa nini ni swala wewe uliingilia kati? Sababu unajua mimi ananichanganya rafiki yako, simuelewi kabisa. Mbona mimi naonekana kama ndio kiongozi wa kupambana na masuala yake kipumbavu? Eh? Tena istoshe, mimi nikupanda tafuta siku nije kwenu nikae nikwambie na wewe unisaidie. Kwa sababu nimeshamwambia wewe, nimeshampa kila mifano ya kila aina, lakini anaonekana ni mgumu kuelewa. Tukishirikiana mimi na wewe, nina uhakika kabisa yule ile akile kipumbavu itaondoka. Hivi unahisi yule anaelewa hivi? Kile kichwa kigumu kile sio cha, yani sio cha wapi? Na sio binadamu toyo la ngapi asielewa. Jana mimi nimetoka kumwambia hayo, amenikatalia kata kata. Sasa mimi naomba tushirikiane ili tulimalize. Basi sawa, tuendelee kuomba Mungu, huenda naye akatia sani yake ili akarudi katika uelewa wake. Sawa shemeji, mimi nitashukuru kutumia kwa sababu naumia. Basi sawa, haina shida. Ah shemeji, salimia huko. Mama mtu huyo? Mweze ni mwewe kufika asubuhi. Tena nilijua nita ukuta. Lakini nashangaa nafika nakaribishwa na kufuli. Na kilicho ni shida zaidi. Yani hata ufungua puwa kutu na kukasi. Ufungu wenye wani nondoka na hafu nikasahau kuwacha. Hafu kitu kingine ni kwamba mlango wenye nimevunja. Kwa sababu kuna siku ufungu wenye nikaupoteza. Mbona shangaa? Mbona kama mgeni? Naangalia kilichotoka na kilichoingia. Sababu nyewe mnakawia nyinyi. Yaani mtu aondoke wiki tu naingiza mwingine. Ah. Mambo hayo sio mimi bwana. Kweli. Kweli. Sasa twende kuhakikisha. Eh, unanipa moyo. Twende kuhakikisha. Sasa wale wako nikute vingine. Sasa kute vingine hata mlango na kufuli huu. Imeja hata simu. Nimekuja muda tu na haraka ningekujulisha. Vipi ndugu yangu? Ah, safi tu. Niambie. Nimekuja kukupa taarifa. Siku hizi mbili naweza nikasepa. Maana yule jamaa anaweza kaondoka muda sio mrefu. Lakini mbona unafanya haraka sana hiyo safari kutokana na hali ya mama yako ilivyo? Haraka wakati naenda kutafuta malevi. Unadhani kiendelea kukaa hapa wakati madawa nadaiwa. Madeni mengine ya mboga mboga nini sijui kuna kitu fulani nadaiwa. Nitafanya nini ndugu yangu hapo? Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sio kwamba nakuzuia la hasha. Lakini kwenye huu ulimwengu pesa sio kila kitu. Ukiendekeza sana kuitafuta pesa, nina uhakika utakufa ukiwa fukara. Unamaanisha nini? Ehe. Kawaida ya pesa ukiitafuta sana unakufa ukiwa fukara. Kwa sababu uwezo wa pesa
leo mimi nikikuuliza wewe unahitaji kiasi gani ili uache kuitafuta, hautakupa na kima halisi unachokihitaji. Na hata kama iko kimya utathubutu kukitaja iko kima. Mimi nikachukua lile rundo la pesa nikakukabidhi, bado hautaacha kuitafuta. Hapo ndio uone maajabu ya pesa, kwamba sio kila kitu. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Uwezo wa pesa, yani pesa haiwezi kumuumba mtu. Lakini mtu ana uwezo kuiumba pesa. Ni kweli, lakini kila ninapoendelea kukaa hapa, kadi ninapoendelea kukaa hapa, hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Na madeni mimi naendelea kudaiwa. Na kuhusu madawa pia, pesa yake mimi sina. Sawa, nisikilize sana. Mimi nikutakie safari njema huko unakokwenda. Na vile vile ni muombe Mungu akuongoze kwa hizo kauli zako. Lakini kumbuka jambo moja. Pesa sio kila kitu, ila utu ndo kila kitu. Ndugu yangu, kwanza namshukuru sana Mungu. Kwa nini yeye? Simepata pesa. Sasa hiyo pesa uliyopata, sasa hivi ndio wakati mzuri sana wa kwenda kumtibia mama yako. Na nina uhakika kabisa kwamba Mungu ameamua kukuletea hiyo pesa ili iwe kama njia mama watu wapate msaada. Ama kweli Mungu ameliona. Alhamdulillah nasema. Madebe, usijidanganye ndugu yangu. Pesa nilopata si ya kumhudumikia mama. Sawa. Pesa niloipata mimi ni nauli ya kuendea mjini, sio ya kubakia kijijini. Safi, unakosea. Yaani mimi sikufichi, ni dhahiri kwamba unakosea. Hiyo ni kufuru unayoifanya. Wangapi wamekosea? Yaani usilisi makosa. Wengi wanalisi alichopatia. Eh? Firauni sio mfano katika hii dunia. Watu wanaishi kwa misimu ya manabii. Umeelewa sijui? Kwa nini ukaabudu makosa? Aliyakuwa zipo njia nyingi tunambadala. Kumbuka yule ni mama yako. Hebu niambie wewe unaondoka. Umeacha misingi gani kwa mama yako? Washakuumwa. Mimi sikuumwa ndio. Sasa mimi nakwambia ukweli tu safi. Haikusaidii. Haikusaidii kabisa iko unachokifanya. Eh? Wewe una shida gani na mjini? Mimi ninachokisema, mimi kauli yangu ya mwisho. Lazima niende mjini. Lazima niende mjini. Bas na imani kabisa Mungu atanisafishia njia safi, nitapata kufika mjini mimi. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Eh? Dunia sasa hivi maskini waokote milioni, isamini thalafu iliyo mbele yako. Mbio sio msaada katika matatizo, abadani nakwambia. Yaani kitendo unachokifanya wewe unakwepa baraka, ni kufuru. Yaani ni sawa sawa na kukufuru kwenye ulimwengu. Eh? Hebu nenda kumsaidie mama yako kwanza, achana na hayo masuala mengine takataka tu. Madebe, hayo maneno tata kwenye kanga yapo. Sawa. Karibu. Hivi shemeji, huyu rafiki yako ana akili gani? Unajua mimi nashindwa kuzitofautisha akili zake na za mnyama. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi kumwacha mamake katika lie naye kuondoka. Hivi ana akili gani ndugu yako lakini eh? Unajua kuna vitu vingine natakiwa uvivumilie tu. Na vitu vingine vimeletwa kwa ajili ya binadamu wavitumie, hususan ni matatizo. Matatizo yapo ili tuyatumikie. Sasa ukisema kwamba mtu eti kwa sababu ameondoka bila taarifa wewe ndio uchukie, haiwezi kukusaidia shemeji yangu. Moyo wa uvumilivu ushinda kudra dhambi. Ndio jinsi inavyosemekana, kuwa mvumilivu. Unavumilia hivi vitu vya kipumbavu. Yaani ungekuwa wewe ungevumilia, yaani unavumiliaje kwa mfano? Sasa utafanyaje na mtu kishaondoka sasa? Yaani hata ukinilaumu mimi nasaidia nini? Mtu yeye kishaondoka. Au unafanyaje sasa?
Madevi. Mimi naomba nikuulize jambo moja. Utaendelea kupata taabu hivyo mpaka lini? Na nini ambacho kinakufanya wewe kuwa hivyo? Kwa sababu mambo ambayo unajipa atakuja kukupa taabu. Alafu nikwambie jambo lingine. Maskini huwa hawezi kumsaidia maskini mwenzie. Hicho unachokifanya ni kujidhulumu nafsi yako Madebe. Hebu achana nacho, fanya mambo mengine. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha ukiona kitu kikuhusu usiumize kichwa. Alafu kitu kingine lazima ujue kwamba yule mama mimi alithubutu kunilea. Kwa hiyo na hili hamna mtu asiyelijua hapa. Watu wote wanalijua. Sasa kinachonishangaza mimi najifikiria kwa nini mwanaume mwenzangu kachukua maamuzi yale? Yaani mimi nakwambia kitu. Yaani utatumia gharama zako nyingi, alafu utakuwa kina faida yoyote juu yako. Kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kusimama upande ambao wewe umesimama hayupo. Wewe unapata wapi ujasiri huo wa kujifanya wewe ndio mtu ambaye unaweza kuwasaidia watu, mtu ambaye unaweza ku Hebu acha kuchanganya. Roho mbaya na hasira. Yaani utakachokizalisha si kitu kizuri. Na jambo kama likuhusu achana nalo. Kwa sababu haliwezi kukusaidia. Sawa. Mimi nakwambia ukweli. Ila tambua jambo moja. Katika kila ujinga wa mtu ndani yake kuna uelewa. Sawa. Na katika kila uelewa wa mtu ndani yake kuna ujinga. Ndio tufanye kazi bwana. Kwanza pole sana na safari ndugu yangu. Ndugu yangu, huko kwenye nilikotoka huko. Ndio tafrani. Tafrani. Mimi kostegemea sasa. Usijali umefika mjini hapa kila kitu kitakuwa sawa. Unajua mimi nilikuwa naona unachelewa tu. Alafu mi time yangu ya kuondoka imeshafika. Ndio maana kila saa wakati simu unapiga. Nisamee lakini huko nilikotoka. Nilikuwa nadandia magari huko. Nilikuwa na 500 basi mfukoni lakini nimedandia mpaka nimefika. Nashukuru Mungu. Usijali umefika mjini hapa kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Mimi nafikiri ukaoge kidogo. Mwili upate kuchangamka. Ndugu yangu, nikotoka simu ya koga. Wewe. Kaoge bwana mwili upate kuchangamka bwana. Acha mambo yako bwana. Hata kesho mimi nitakoga bwana asubuhi bwana.
Twenzetu. Vipi? Ah, nimeandikiwa dawa na daktari. Nimeambiwa nikachukue hapo. Lakini sasa mimi hapa hela sina. Kwa hiyo twenzetu nikatafuta hela. Hii ndo kazi inayonileka mjini. Kazi? Yeah. Hii ni kazi ambayo inaingiza pesa nyingi sana. Unajua kabla sijaondoka, ni lazima nikuachie kitu kama hichi. Unielewa? Kiwezi kukuongoza katika maisha yako. Hii. Mimi nafikiri utaelewa tu safi. Unielewa? Usijali kwani mimi nimewezaje. Mtawezaje ndugu yangu? Nyie tatizo nyie watu wa mjini. Usijali kuhusu hilo rafiki yangu. Sasa basi. Naiona hii. Kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu sasa. Safari yangu mimi nimewadia. Kaka wewe. Nani acha? Ila napenda kukuambia kitu kimoja. Kazi ambayo nimekuachia ndio leo mimi nanifanya naenda nje. Kwa hiyo heshima sana. Sawa. Haya, sawa ndugu yangu. Kitu kingine nakuomba. Nisingependa kwamba nisikie oh rafiki yako ameshindwa kulipa kodi. Sababu nimekuachia kazi nafikiri utoshindwa hicho kitu. Ndugu yangu, mimi nimetoka kijijini huko. Kwanza humu ndani kama hivi. Yaani mwenyewe sijawahi kuona. Yaani mimi hapa sishindi kodi. Yaani utanikuta mimi niko hivi hivi. Huko kijijini wala sina hamna kwa kwenda huko. Haya bwana. Lakini pia endapo utashindwa, naomba tafuta sehemu uhifadhi vitu vyangu nije nivukuta biko salama. Yaani ndugu yangu, nitakuja kwanza kwa nimeongoza. Na kunaijesha tena kule kule tulikotoka huko. Japokuwa unaniaga ndugu yangu. Na mimi nafikiri umeiva katika kazi ambayo nimekufundisha. Be strong. Okay? Ivo. Ndugu yangu, umekaa kama Michael Jackson hapo. Usijali. Sasa nimwacha mambo yako. Sasa nitoe basi. Leti basi nikubebe kabega. Na ndugu yangu, nataka kuondoka hapo nisibebe hata kimzigo wewe. Nahisi mpaka kesho kutwa itakuwa zimesharibika tena. So naomba kesho kutwa uje tena, okay? Ah, sawa mama. Asante sana. Bye. Asante. Achana nao. Nahitaji kuanza kuishi maisha mapya. Sitaki kuishi maisha kama ya zamani ya misukosuko.
Okay. Sawa, kama umeamua hivyo. Na nilikuwa nataka nikwambie nini kuhusu swala lako la salon, nimeshalifanyia kazi. So anytime nitakupa majibu, okay? Asante sana, nashukuru. Unajua nini Safi? Nataka nikupromise kitu kimoja. Yaani endapo utakuwa uko wewe mwenyewe, basi sio saluni tu. Nitakufanyia vitu vingi vingi na vikubwa zaidi ya saluni. Nataka tu nipromise kitu kimoja kwamba utakuwa mwaminifu kwangu. Na hautakuwa na nendo nyende nyingine za nje. Basi kuanzia hapo utafurahi wewe na hautakaa ujutie maishani mwako kukutana na mimi. Kusilo wala sijaji. Na kuahidi nitasimama kama mmeboya ndani ya penzi hili na sitokusaliti. Lakini mbona unazungumzia upande mmoja tu? Mbona kwa kuzungumzia? Hey baby. Kama na tatizo kwa sababu naona kila kitu ambacho natakiwa kufanyia nimefanya. Nimekukaribisha nyumbani 24/7, unakuja unaona niko peke yangu, sina chochote, unajua vitu vyangu vyote, unajua nyendo zangu zote. Unataka nifanye nini zaidi? Na nimefanya hivyo vyote kwa sababu nakupenda. I love you so much. Asante, nashukuru kwa hilo. Bwana, nimekuta hapa kwamba hizi nimekuandikia dawa kwa ajili ya leo mbona. Na bahati mbaya dawa hapa huwa zinaisha haraka sana. Sisi hapa hatuna. Kwa hiyo njia ya kumsaidia ni hii kwamba nenda kamnunulie hizi dawa kokote. Lakini dokta, hakuna dawa zingine labda au njia nyingine ya kumsaidia kinyume na gharama hizi? Njia nyingine kwa kweli hamna, kwa sababu hii ndio kusaidia, hii ndio njia kubwa inaweza kukusaidia. Hizi dawa kama atazipata hizi dawa anaweza zikamsaidia. Na pia ujue kwamba tatizo la yule mama ni kubwa, sio dawa. Ni tatizo kubwa na hata gharama yake kwa kweli ni kubwa. Hata hizi dawa ukienda ukizipata kwa nje gharama yake ni kubwa sana. Nadhani itabidi mjitafute, mjikakamue, kama kuna ndugu mchangishane zipatikane hizi dawa. Sawa, sababu tatizo lake kama ndivyo, ile tatizo lake ile mama ni unene. Na unene wake ni kwamba mafuta ya mwilini yamezidi. Tunaita cholesterol, ile mafuta ya juu. Sasa jinsi ya yale mafuta kuyapunguza ni hizi dawa zitasaidia. Sababu kwa kweli hizo ndio jitihada na Mungu pia tunamuomba atatusaidia. Kwa hiyo utaenda kumtafutia, japokuwa ziko hali ndani na ni hali hapo. Kwa hiyo itabidi mjikakamue kila iwezavyo ili muweze kupata hizo. Mtu ndio njia ya kumokoa maisha yake. Sawa. Yaani kiukweli mpaka sasa hivi sijajua hata nifanye nini. Kwa sababu zile dawa inatakiwa mpaka kesho awe amepata hata nusu. Chemeji, hizo dawa zinatakiwa shilingi ngapi? Mimi nilivambua zinauzwa 300. Basi ngoja shemeji. Mimi baadaye nitamtafuta Safi ili niongee tujue tunafanyaje. Sasa Safi utamtafuta kwa simu gani? Eh?
yote hapa hamna hata mtu mwenye simu. Nitaomba simu kwa rafiki yangu. Nitamtafuta ili nijue naye anafanyaje kwa sababu ilishakuwa kubwa tena hivi. Sawa.